Karibu tena mtazamaji wangu katika channel yako upendayo ya NKC Media. Na tukiangalia pale tena katika kipindi cha Beki, utaweza kuona Beki na Hakim wakiweza kuombana misamaha na waweze kurudiana na kuendelea kufanya kazi pamoja. Kama tunavyojua mtazamaji, tukiangalia last episode, tuliweza kuona Hakim pale akiweza kufikiria Beki, akiweza kufikiria the good moments ama the best moments ambazo aliwahi kuwa na Beki, akiweza kumfikiria sana, ambayo ni story iliweza kumpea mawazo mengi sana. Na tukiangalia pale pia tuliweza kuona naye Beki alikuwa desperate sana before arusi iweze kufanyika. Alikuwa anauliza Junior wataweza kufanya aje kuhusiana na hii swala ambapo wote wamekosa kazi. Lakini tukiangalia pale sasa in the next episode, habari itakuwa jema sana kwa watazamaji wote wa Beki, kwa sababu tutaweza kuona Beki akiweza kurudishwa kazini na Hakim na wataweza kuendelea vizuri pale, na pia tutaweza kuona akiweza kuongea na Hakim aweze kumsamehe Junior, hata kama Junior pia atakuwa anakataa hiyo kazi ya Hakim. Tutaweza kuona pia yeye akiweza kuridhiana na Hakim na pia waweze kurudi kazini kama manager wa kampani ya Hakim. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji, kwa sababu tukiangalia hii ni jambo ambalo ni kubwa sana pale kwa watazamaji wote wa Beki. Na mtazamaji, nitaweza kuwekea hapa kipindi kitoka hivyo, mimi nawekea hapa muweze kuendelea kuona vipindi na pia reviews nitaendelea kuwekea. Thank you for watching our videos.